Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Garissa, muniangalie vizuri. Nyinyi mkiniona mimi nakaa mtu ya kuibiwa kura mimi. No, honestly. Mimi nimekaa mtu nimezubaa tinaweza ati kura yangu naweza kuibiwa. Hawa watu ni watu ya kuota ndoto ya mchana. Hakuna kura ya mtu ataiba. These are ni watu bure, hii ni watu bure. Ni hawa tu ndio walikuwa wanaimbia sisi hapa au William Ruto hata kuwa 2022. Si mimi niko hapa. Oh, atafika kwa debe. Si debe ndio hiyo inatengenezwa sasa hii. Na tutawashinda asubuhi na mabema na hakuna kitu yatafanya. Mnanielewa mwana wa Garissa? Na sio ya kwamba itakuwa ni mara ya kwanza sisi kushinda hawa. Si tulishindana na hawa huko Msambweni. Wakawa na system na deep state, si tuliwashinda? Si tulienda tukashindana huko Juja. Wakawa na hiyo deep state yao na system, si tuliwashinda? Si tulienda kushindana na hawa Kiambaa pale kwa Uhuru Kenyatta. Wakawa na deep state na system, lakini si tuliwashinda? Hata hii tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi. Na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Sijui kama tunaelewana watu wa Garissa. Na unajua sasa, kwa sababu waliona tutawashinda mapema, ndio sasa wameenda wakatengeneza kikaragozi, wakatengeneza project, wakatengeneza mradi, wakatengeneza mtu ambaye ati wanasukuma mbele. Sasa hiyo mtu anasukuma mbele, anasukuma na watu wengi. Nimesikia vijana anasema ati kuna mashindano kati ya sijui farasi sijui na punda. Hakuna mashindano ya farasi na punda. Mashindano ni between the past and the future. That is the contest. The contest is between those who believe that our opportunities and best times are in the future and those who are hostages of the past. Ukisikia mtu anaenda alikuwa anasema juzi ati shida ya Kenya ni kama ile ya 1963. Sijui ujinga, magonjwa, na umaskini. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Garissa. 50 years later, 60 years later, mnataka kuniambia shida zetu bado zile ni zile za 1963? Bado kuna watu wajinga hapa Garissa? Kuna mtu mjinga hapa kwa hii Garissa yenu? Si watu wote wamesoma? Si watoto tumewasomesha? Si wako na certificate hawa wengi? Wako na diploma, degree na wengine? Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara waweze kwenda mbele. Na ndio tumesema tuko na mpango maalum ambayo